Jua katika jamii yetu tulikuwa wagombeaji watano. Moja Mwenyezi Mungu amemchukua Mheshimiwa Mulu Shambaro, Hussein Dado, Tuneya former governor, Ali Wario Faya, MP Bura, Jilo Algi Jilo, mwaniaji mwingine Abdullahi Juge. Wote wanatoka sehemu ya Tana Delta. Baada ya muda mrefu wao kufanya kampeni zao, jamii wameamua kuingilia na kuzuia moja wao mmoja au aweze kupeperusha bendera ya jamii ya Kiorma. Wale ambao inaleta matadeda Orma Council of Elders. Sote tulikaa kuanzia tarehe 24 mwezi wa 11 tukavunja mrengo. Ile mrengo aliwario, mrengo wa Jilo, mrengo wa Hussein Dado, tukavunja tukaleta wote pamoja. Sisi pande yote watu wakakubaliana hii maneno ikabidhiwa matadeda waongeze, waongoze, watoe mwelekeo. Ndiposa tukaamua tuende Chifiri, tukafanya maombi tarehe 18 mwezi wa 11 ili hii maneno Mwenyezi Mungu atupatie mwelekeo. Mashehe 114 walikutana pamoja na wazee wakafanya maombi, kisha tukaamua tarehe 5 tukutane Wayu. Tukaita Kora na Kapini, jamii yote yule ambaye anaweza kufika afike Wayu tarehe 5 Disemba, na wao wote tukawaita. Katika hiyo kongamano ya assembly ya jamii mzima zaidi ya watu 3500, kulikuwa na Jilo Algi Abdullah Juge aliwario na Hussein Dado. Tukawakutanisha, tukaomba sana, wawili wakachukua maombi wakabaki. Huyu ni Jilo Algi na Abdullah Juge. Wakabaki wawili ambao kwamba ni aliwario na Hussein Dado. Baada wao kukutanishwa, wakaambia nyinyi wawili muombane, mmoja abaki, mulete mtu mmoja. Wakakaa kando kwa nyumba ya chief ya Wayu huko na wazee kadhaa pamoja. Waliombana, kuna mmoja ako tayari kuachia mwingine. Wakarudisha kwetu wazee. Wakamwambia Bagadha, wewe na members yako, jamii tumewapatia hii maneno, na sisi waheshimiwa pia tumewapatia, muende mulete maamuzi. Arjan Minjila Garseni Minjila, alafu tukaamua kwamba tarehe 3 mwezi huu tukafanya uamuzi. Tukaamua ya kwamba kabla ya hapo tulituma watu kwa Mheshimiwa Dado. Baada ya sisi kuamua kwamba ni aliwario ndio atakuja kuchukua, lakini kabla tuje tangaza tulituma supporters ya Hussein Dado na baadhi ya wazee matarieta, ikiwa Bagadha iko ndani Malindi. Wazee wakamwambia, safari hii sisi tunakuomba kwa maombi kubwa, tunakuombea wewe baki kwa ajili umeongoza hii jamii, ukakuwa balozi, kwa kuwa DC balozi, kwa kuwa governor. Saa hii umezoeka, maka yako pia imesonga, na hii jamii, kwa ajili ya hii jamii tunakuomba wewe ubaki. Akasema yeye hawezi baki kama si yeye hawezi baki. Kama si yeye hawezi. Sikuwa ilikuwa siri. Ni sisi members tu ndio tunajua. Tarehe 3 tukakutana Dibe, tukaamua kutangaza Ali Wario kama flag bearer ya jamii ya Orma. Tarehe 5 ndio tukaamua kufanya kutawaza pale Bura ambaye ni ajuzi, ili Mheshimiwa Wario atawazwe. Manake wewe tukiamua hakuwa yeye, hakuwa mheshimiwa mwingine, hakuwa ni wazee peke yake. Tukaita umati yote pale Bura. Wakati tumeita hiyo umati Bura, tukamtawaza the same day. Ndio wale wawili hawakuja, chairman ya Galole na wazee wawili wengine, wakamuita Mheshimiwa Hussein Dado huko Wayu, wakafanya mambo yao kinyume na desturi yetu, kinyume na amusi ya Abagadha. Abagadha ni chairman ya Matadeda Orma Council of Elders. Sasa hiyo sio halali na si ya ukweli, ni ya siasa tu. Sisi jamii tumeamua Aliwario ndio flag bearer yetu, na mpaka saa hii ni msimamo wa jamii.